السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتك نعمة زوجك وكبوة كميسة كن دعوة إلى الله سبحانه وتعالى. ونكتان كلينا واتو. نا الله نكو يعلي واتوتو نكو وزوري. إكو إسلام بس تلقائيا ونكو نحشم أدب. نالك واسم إسلام بس تلقائيا بلي بلي أنكو نحشم أدب. Wasabu gani? Wasabu Islam ndio unampamba binadamu. Uislamu unampanda unampamba binadamu anakuwa na perfume ananukia. Uislamu unampamba binadamu anakuwa kama kajitia makeup na poda. Uislamu unamfanya binadamu kujikosha uchafu wote alikuwa nao. Na anastakim kwenye amri yake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu wa manawalu. Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam najipa nasiha mimi na nyinyi. Tutembee na Uislamu wetu popote pale tunapokuweko. Wallahi alazim ndugu zangu, Uislamu raha, Uislamu aman, Uislamu furaha. Tutembee nao kila pahala Uislamu. Thamani yetu, value yetu, kima yetu kwenye dini yetu ya Kiislamu, tumjue nani Allah, tumjue nani Rasul sallallahu alaihi wasallam, tutapata raha duniani na akhera. Nimeingia kwenye ndege hapa, mnamuona mtoto wangu huyu. Sema jina lako nani mwanangu? Nani? Sema kwa sauti. Ali Abisen Al-Abri. Ali bin Ubaid Al-Abri. Kaka yake ndugu yetu Muhammad bin Ubaid yuko London Al-Abri. Kwa nini Allah kamjalia huyu mtoto kumwe kwenye ndege hii? Anampenda Allah, anampenda huyu mtoto na anatupenda sote. Turejeeni kwa Allah, tutubuni kwa Allah, tuache jamii maasi. Haina haja kusema ulevi, bangi, nini. Jamil maasi tuache, hata tupate raha duniani na akhera. Neno la mwisho kabisa, tutembee na Uislamu wetu popote pale tunapokwenda. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah atupe hidayah, atupe istiqama, atupe ikhlas, atupe siha na shifa, atupe ghina na taqwa, na atupe husnul khatima. Wazee wetu makaburi yao yarudhu min riyadhil janna, na jamii muslimin wal muslimat. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah hidin nas jamia, ya Allah hidin nas jamia, ya Allah hidin nas jamia. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo kwenye ndege inaitwa Airline gani? Unit Air. Unit Air. Ma'a salama wa billahi tawfiq. Ahsantum.